Okay. Yes, kwenye each one kila siku tunaendelea kufundishana kwa sababu kama unavyoona tunalalamika hali ya ukame kama kule kwetu Morogoro na maeneo mengi ambayo yalikuwa zamani ni green kama huku Kilimanjaro maka hapa ni Kilimanjaro hapa Rongai huko ni karibu ni mlimani tuseme. Lakini kwa hali ya mazingira ilivyo kuna green ya asili kama unavyoiona lakini hata sema ambao wameamua watumie kama kilimo wameweza kulima mahindi unaona hapa unaona maharage yamestawi vizuri lakini bado wameotesha miti. Hilo wanapanda hadi kwenye miti bado wanafanya shughuli kama hizi. Hii ndio tofauti na wenzetu ambao kimsingi kule tunapata malalamiko huko maeneo mengi wanaokata misitu kama ndugu zetu wa kuhamahama wafugaji. Wakiingia eneo wanakata miti tu, wanalima, wakishakuwa jangwa wanakimbia. Wanaharibu vyanzo na kimbia. Kumbe wanaweza wakapewa elimu tu kwamba jamani mnaweza mkafanya kilimo chenu lakini bado kwenye kilimo chenu hicho mkatunza mazingira kama hivi uoto wa asili. Kama unalima miti mizuri inayota hapa lakini chini mazao yanaendelea. Ndio kilimo ambacho nafikiri kinaweza kutuokoa sisi kama Tanzania. Kinyume na hapo ndugu zangu tutaendelea kuteketea kwa sababu siku zote mazingira ndio kila kitu. Nature ina hasira kali. Nature inalipiza kisasi. Yaani hata ukikata mti wako uani kwako pale unakusaidia kwa utajua asubuhi ikifika mchana jua litakutandika. Yaani hiyo chelewa mpaka si mwezi ujao. Yaani siku hiyo utakaoharibu nature ndio siku utakapata madhara yake. Kwa tutunzeni nature zetu kama tunavyoimizana kwenye mesira. Tunza mazingira kama unavyotunza sura. Unavyoipenda hela yapende na mazingira. Unaelewa? Hasara na madhara ya kuharibu mazingira tayari yanaonekana ulimwenguni kila mara. Sasa cheki West Kilimanjaro hii. Green evergreen chakula kingi unakipata, hali ya hewa safi, yani ndio huu ndio ujanja sasa unatakiwa. Sio unataka kulima kidogo umekata miti. Umekata miti. Wewe manake wewe hujatulia afu ni adui wa taifa zima wewe. Adui wa dunia wewe.